Leo mimi nataka niwaambie wale ndugu zetu ambao waliingia katika mpango yetu ya serikali 2018, wakakuja wakasambaratisha mpango wa housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasambaratisha mambo ya kilimo ambayo ingeongeza mapato kwa kilimo na tupate export ya mambo ya kilimo, ambayo ingesaidia wananchi katika universal health coverage. Nataka niwaulize, kabla hawajaongea na sisi, waombe msamaha kwanza. Kwa sababu ile walituambia ni priority ya kubadilisha katiba ndio ipatikane mamlaka na ipatikane vyeo, ndio imelete sisi mahali hapa tulipo sasa, kwamba madeni inarundika, vijana wanaangaika, kina mama wanaangaika, uchumi imeenda chini kwa sababu ya utapeli wao, kwamba walikuja wakabadilisha agenda ya serikali na wakabadilisha priorities ambazo tulikuwa nazo. They need to apologize to the people of Kenya before they tell us anything else they want. Na badala ya kuomba msamaha, sasa wanatupigia debe ati, oh, tunapanga hapa kuungana, tunapanga pale kuungana, tunapanga pale kuungana. Unganeni. Lakini sisi na hawa mahasla tunawangojea. Ama mnasemaje watu wa Machakos?